Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa News Online TV? Leo nakuletea habari kuhusiana na msanii wa Bongo Flava tunayemfahamu kwa jina la Diamond Platinum, ambaye ni mmiliki wa WCB pamoja na Wasafi Media. Diamond Platinum bwana ni msanii mkubwa pa Bongo na msanii ambaye anafanya vizuri, na hivi sasa anatamba kwa goma lake jipya ambalo limetoka juzi la famiko kwa jina la Iyo. Iyo nyimbo ni kachukua katika staili za amapiano, ambaye ni historia au ni nature ya mziki wa South Africa. Diamond Platinum mwezi uliopita tuliona amefanya collab na wasanii wengi katika kutengeneza albamu yake ambayo soon itakuwa imeachiwa. Diamond Platinum tumeona akifanya collab na wasanii wengi kutoka nje, tunazungumzia wasanii wa Marekani pamoja na Nigeria. Wasanii ambao wamekwisha fanya collab na Diamond Platinum ambao bado hazijaachiwa lakini amekwisha amethibitisha kwamba amefanya nao collab ni pamoja na Wiz Khalifa. Diamond Platinum alifanikiwa kwenda Marekani kufanya collab na Wiz Khalifa. Tuliona amefanya collab na msanii kama Snoop Dogg, ambao ni msanii mkubwa sana na ni rapa mkubwa sana katika nchi ya Marekani. Pia tulimuona amefanya collab pamoja na Chris Brown na wasanii wengi wa R&B ambao wanapatikana pale Marekani. Diamond Platinum hakuishia hapo, pia alielekea South Africa kwenda kufanya collab na wasanii wengi kiwemo KO pamoja na AK ambaye alishakushafanya naye collab katika nyimbo ya Make Me Sing pamoja na nyimbo mbalimbali za kule South Africa. Pia Diamond Platinum ni msanii ambaye anatamba sasa hivi kwa nyimbo ya Iyo, na hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba Iyo haifanyi vizuri. Katika nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwa hivi sasa ni Iyo, ambayo ameshirikisha wasanii wengi kutoka South Africa. Na hivi sasa Diamond Platinum yupo katika harakati za mwisho kabisa kufanya collab na msanii wa kike au msanii wa Marekani ambaye tunafahamu kwa jina la Rihanna. Msanii Rihanna ameweza kudhibitisha hilo kwa kuposti katika mtandao wake wa Instagram na kusema kwamba ana wish siku moja apige collab msanii ambaye anatoka Afrika Mashariki. Pia tuliona ameposti kwamba ana wish siku moja asikilize The Swahili Vision, ambayo hiyo ni hashtag anayetumia sana Diamond Platinum katika nyimbo zake au katika kutangaza mziki wa Afrika Mashariki, akitangaza kwamba ni mziki ambao unaitwa Swahili Vision. Pia Rihanna ameposti caption hiyo na kuonesha kwamba yupo tayari, na huenda ikawa tayari ameshafanya collab na Diamond Platinum, na huenda ikawa imesharekodiwa na bado tu siku moja nyimbo hiyo kuachiwa, kama tulivyoona amefanya na Wiz Khalifa pamoja na wasanii wengi kutoka Marekani. Lakini Diamond Platinum ni msanii ambaye anapenda kujituma pamoja na kujaribu huku na kule, kujaribu kutafuta nafasi ambayo inaweza ikamfanya awe mkubwa zaidi. Na Diamond Platinum kiukweli hauzoeleki, kila siku anazidi kuwa mkubwa tofauti na wasanii wengine kama tulivyozoea. Diamond anapenda kila siku aendelee kwenda mbele. Mpaka sasa hivi Diamond Platinum mafanikio yake hakuna msanii wa Bongo Flava ambayo amekwisha yafikia. Na Diamond Platinum amefanya jitihada nyingi sana za kusababisha mziki wa Tanzania au mziki wa Bongo Flava unasikika nchi za nje, tukichukulia kwamba Diamond Platinum ndo msanii wa kwanza kupeleka mziki wa Bongo Flava katika nchi ya Nigeria. Diamond Platinum, kama unakumbuka, alipeleka mziki wa Tanzania katika media za Nigeria kupitia media MTV Base pamoja na media nyingi sana za nchini Nigeria, na kufanya mziki wa Bongo Flava ukawa unasikika kule pamoja na miziki mingine ikawa inasikika kule. Kumbuka kwamba Diamond Platinum ndo aliotoa wasanii wengi kuwapeleka kule Nigeria, na alifungua milango mingi sana kupeleka wasanii nje ya nchi, tukichukulia kwamba msanii kama Harmonize ameweza kwenda kutambulishwa katika mziki wa nje na amefanya vizuri mpaka sasa hivi ameweza kusimama mwenyewe kama yeye ambaye hivi sasa ana grupu lake au ana lebo yake ambayo inafanyika kwa Konde Gang. Pia Diamond Platinum ni msanii ambaye mwenye jitihada nyingi sana za kujaribu kutafuta mafanikio kokote yalipo, na hivi sasa unaambiwa Diamond Platinum anafanya makubwa mengi ambayo kuna siku atakuja kuyaachia, kama hiyo albamu yake ambayo inakaribia kutoka hivi soon. Pia msanii Diamond Platinum ni msanii ambaye anaweza kusaidia watu pamoja na kusaidia wasanii wadogo ambao wanachipukia. Tumeona amesaidia vijana wengi sana ambao amewasaini na wana vipaji kweli kweli kupitia
Wasafi Media au kupitia WCB Classic ambayo ni lebo yake mwenyewe ameianzisha kwa sababu ya kusaidia watu pamoja na wasanii ambao wanachipukia. Pia Diamond Platinum inasemekana kwamba yupo katika maongezi ya mwisho kabisa kufanya kolabo na Lil Wayne. Nadhani hii itakuwa bonge ya kolabo kuliko zote ambazo amekwisha zifanya au anatarajia kuzifanya, kwa sababu Lil Wayne ni msanii ambayo anafanya vizuri katika industry ya muziki wa Marekani na rapa mkali sana wa muda wote. Toka Lil Wayne ameanza kuimba ni siku nyingi sana na hajawahi kudrop, hajawahi kushuka katika thamani ambayo yupo yeye mpaka hivi sasa. Unaambiwa Lil Wayne naye yupo katika maongezi ambayo yanasemekana yako maongezi ya mwisho au harakati za mwisho kabisa kukubaliana kufanya kolabo na msanii wetu Diamond Platinum ambaye anatokea katika nchi ya Tanzania. Pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu na nasomeka subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification pale tunapo drop habari zetu kupitia News Online TV. Usisahau kulike, kucomment, utakuwa umetisha sana. Asante na bye bye.